Kazi endelee, siendelee. Baadhi ya viongozi kutoka kaskazini mashariki wametoa wito wa amani ya kikanda na usalama wa mpaka ili kupata maendeleo endelevu, wakizungumza katika kongamano la pili la jamii ya Kumade katika kaunti ya Wajia. Viongozi hao walitoa maono ya kijasiri yaliyojikita katika maazimio mahususi: umoja, mshikamano, amani ya kikanda na utulivu. Walizitaka jamii jirani katika kaunti za Mandera na Tana River kukumbatia amani na kujitahidi kuishi pamoja kwa amani. We resolve to strengthen the unity and solidarity of the Kumade community around the tenets mentioned in the preamble above. We recognize that our strength lies in our togetherness, and we pledge to work collectively towards common goals, supporting each other and in times of need, and celebrating our achievement as one. Bodi ya kudhibiti vileo kaunti ya Uasin Gishu